2050, yeah. Chihuahua, Malik, check. Case out, Abbas Abbas is back at the backstage. Shots to the cuz. In my sick, brothers. Okay, who's touched down? It's your boy, it's the flow, and I'm back around town. Can you introduce true flow? Bala, I don't see the use. Chick, chagul, antini, chagul, anini, chagul, you, sani, you, your beats, the shots. Chick, nam siona, kamalika, na chairs, afete, yenyewe, na nyam, paka, na fukuza, kitsa. Niko katika pilka pilka ya kupewa pills na tisa kisha ni bebe Jen na Trisha. Si hii flow inatisha, wacha ni pose, paparazzi wapige picha. Top 5 dead or alive, sita wa feature. Top 5 dead or alive, si ni lazima. Kila versi, kila flow inaundwa na BD. Ama usia wataweza. Haya wale wa kitambo. Minatafuta kadeni, kaflani, kakani, kaketi. Wale wa kitambo. Yes. Kama kawaida, DNA niko easy. Usiku kwa bo, mchana niko busy. Street hustle jamaa, mfuko iridhike. Otiwezi taka msoto inishike. I tell you. Ngoma ni moto, sijuwangi njeve tu. My haters na mafala kuwapiga wembe tu. Of late kuna mafala, wanna try kunileta juu. Back in the days. I was stiff, uh-huh. 90s babies. Kijana wa 80s babies. Kuju yo hustle, nalishwa na sana. Akili pia ni... Sindio easy. Jomino, of course. Kawaida kuharibu. Rambiju yo biche shazi. Aya, DNA. Kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida, kuwa pika wembe tu. Kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida, ey, wembe tu. Kama kawaida, kama kawaida, kama kawaida. Filage. Badala ya mic nimeshika mpaka submachine gun. Hadi nishike hifani ndani chenye natema ni kali. Yani watu wote wenye walidhani wamekunywa dawa za aina gani. Chenye nataka nilipoteza ndio nikadaga ndani ya mablaza. Wananipima na ganza leza nafanya maheta wote mafavor. Labda inezekana, possibly I think maybe. Tuneza huka bi mande wana chenye only miss weekendi. Na hope suja wa hard feelings tunikana wakatia. Na shikwa na hard feelings tushiwa wana karibia. Na karibia darani mwenye shida seme ni nani. Twende inje tujadini. Yani, nauliza. Masecko, brother. Yo. El Presidente, CMB President, what? Checking up for hand, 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 checking up for h
checking up for shine, checking up for bus, checking up for handle mine. Top blaze, now press to find your pressure one. We now reloaded for the critics one time. Pending, she pending, sissing in my showstoppers. When you club VIP, sissing in my champagne poppers. Living on the fast lane with models around us. Call us MOB, cause we money oriented brothers. Younger version of from I'm just saying. I stash my get up a bank like every day. No, not your prime line. How about you raise the come with? Now watch it when you're drunk. I am a C. Now come on, sugar man. Must say, what more can I say? Nime walk up, you don't get a bottle, how many tame? I guess. Many at your villa pool days. Sunday nights. Checking up for roll, checking up for shine. Yes. Checking up for bus, checking up for handle mine. Checking up for roll, checking up for shine. Checking up for bus, checking up for handle mine. So I can't drag my motina. Nothing up here. So see as you now, Lizaje. Tafta jamu asenke hapo kando. Panda senke wewe. Masecko brother. Shasmamishwa na karauleta ID. Na driver's license kijana ili expire last week. Mr. Officer please, ni ite DNG ni samehe. Kijana unatesa, are you playing with me? Yani, you think this is a joke, I will take you straight to the cell. Waza hili 5-6 umefinyano utafutani hotel. Mr. Officer, this is all I have left. Yani, remember next time it is a criminal offense. Nilidhani likuwa so, lakini likuwa na kutoka home. Tuende sana. Yes, massive. Karibuni kwenye party. As you can see, we do different tonight. In a local style, in Afro style. Aya. Nakwambia hivi. Nakwambia hivi. Una cheki game yako. Umchezo. Bonai game juu ya kazi ngumu. Stumiagi juju mola na shukuru. Game, then, rise to fame, name it. Zote ziko juu, nipune damn it. Kikundi inaleta hit after hit. Daktari kwa beat, lazima ina kick. Piga game, geta, acha heta kiteta. Dem wangu juu, wako down juu. Wangu ni wakijana, your town, so vinauna. Wewe so unknown, yani, uko down. Wapi deni yako, hauna nyako. Kamtoto kako. Hey, kwani hauna moto? Lose it, bro, and you'll wish you never had. Mambo gani? Group G, genge addict, Mike Big G. Usiku mchana, nazi chana. Alafu sema na mi. Hey, yangu iko chuni, mchu. Vitamins, mgenge sipenda geta ma vitamin. Don't go fresh. Napiga shower na dunge meresh. Most most buga sinaga fresh. Azima unukia safi. I got my skin tone high, now get right. I like your mini skirt. Relax, sipenda geta ma shortcut. The more nakana mimi, the more wana kuhetu. Kwa setu go fresh. Kaswell kako kukampo. Na mo ed madem wangu si wachapi sweep milk is now sip check it me funga zip when I'm be sinani anakuchaga nani kwa nani nasikia ganambia ganini kwa nini leo wewe umetunga
kamini bila nini usiulize nini usiulize mimi. You see me? I'm a gentleman. Yes, yeah. Oh my. Hi, mommy. Okay. I love the way she tangle and me love the way she whine. From 9 to 9, yeah, she with me all the time. Telling everybody that she wants to be mine. Love the way me sing, yeah, she love the way me whine. Love the way me bring it on the microphone line. Ask DJ brother, don't change the songs. Me love to see my ladies move to win. I love when you kill on Sunday. You can see I don't wanna, don't wanna. Party people, I can tell you wanna hear me sing the next line. So me better bring the punchline one time. So me better bring the Ukiski advice now, Krima. So me better bring the punchline one Lanzima. Time better come straight with what me want to give ya. I want to see you move along and come again, ya. Girl, you make me wanna come bounce along, ya. The way you move, you hypnotize me, ain't a lie. Girl, you got the rates and the love, alright. Now me bring it up, back up in the light. Girl, watch how me move, feeling up your vibe. Body language is the only thing tonight. Every girl around wants to feel your vibe. Can I be the man to tell them, take a eye? Damn right, you can walk towards the light. So we can ain't no lie. What's up, buddy? Nice and easy. Tumetoka mbali lakini ushakuwa kabuda. You see advice on Okrima? Na pamoja the Masecko brothers. Ambia Okrima. Okrima. Sini kubaya. Yani club imejaa wengi sherehe lazima itambe. Edwin Jogu na Kulola. Karibu. Tuko na deno. Ona. The Masecko brother. Brother. Okrima. Okrima. Long side in bridging. Ona sasa. Kukukuja bana we, mie nana we, cheki bana we, nini bana we, yule manzi bana we, amefanya nini we, ameni bamba we. Aya nyosha kidole sema. Uipa meipa. Sura inakaa vipi? Ametoka Nyeri. Jina lake nani we? Nyeri bana we. Anakata bana we.
Mefunga basi yameumbwa bana we changanya bana we macho yake bana we nasikia ametoka central laika bana we ametoka wapi we sijui bana we sijuize bana we aje bana we basicheki bana we sasa nini bana we anachali bana we in the party. Commit a crime and I'll be your defender. Overpower me so that I surrender. You see me? Ooh, I wish I could be your saliva, so that I could taste your lips whenever. I envy your hips. Enter nameless. Inakushika. Wale wa kitambo. Kwa kweli manzi umebariki. Sema nami. Juma ana tunaimba hallelujah. I wish I could be your shoe. I would have such a beautiful view. And if I was the slit on your dress, my goal in life would be to aim for the highest. If only I could be your body lotion, I would walk with undivided devotion. Kila siku nakufikiria, ndio maana nasinzia. Nasema nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza. Miaka rudi miaka nenda, nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza. Chochote utafanya, nitafuata, nitachora nane, ukichora saba. And I promise I will never be a player. You're my red card, no longer. Cheza na ile nambari. Be my wife and I'll be your bogey bender. And let no man try to lay asunder. Na wakijaribu kutulay asunder, Mungu mmoja nitawapiga. Na kama ungekuwa ngoma, ningependa kukuwa amplifier. I will amplify and equalizer. Paka ata matuta sitachuna. Nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza. Miaka rudi miaka nenda, nasinzia nikikuwaza. Ingine baya. Nasinzia nikikuwaza, nasinzia nikikuwaza. Kila siku ya kalenda. Wangapi wanakumbuka? Sababu gani walitena hivi? Uongo manena kunihusu mimi. Original Y-Ray. Fahamu hamjui chenye nafanya maishani. Wangu nyumbani. Inaitwa Chuki. Wangu nyumbani. Wangapo wanakumbuka lakini? Mlijidai eti nye marafiki. Kumbenia denu zilikuwa kundi. Tenganisha na mpenzi wa roho yangu na kuniacha mashakani. Tabani bala ni chuki no nahisi. Ni waza jinsi mlivyo jitolea kunirudi bila matokeo. Imekuwa ni bala ise. Chuki no nahisi. Ni waza jinsi mlivyo jitolea kunirudi. Ready. Saa zingine maneno unitoka bila mpango. Saa zingine ulimi hauoni ukweli. The man with the guitar. Saa zingine man like DJ. Sare ikawa tukiwa juu sioni chini. Tukiwa chini nataka tuwe juu. Saa zingine narobo kwa maneno yanitoka juu ya penzi lako. Nasema saa zingine wanichosha nataka uondoke nenda zako. Saa zingine ninazama na uzito wa pendo lako. Saa zingine skiza my vibes. Nasio saa zote na kupa msamaha. Saa zingine naropo kwa mani yani toka juu ya penzi lako. Saa zingine wani
neno lako Nasema hivi A different kind of Sunday Check out the tingle When I first met you, you blew my mind and I knew I was so in love with you I never met someone like you I knew that I had you, I knew you were mine And later on, I realized that I was a fool for you Throwback moja safi I'm not gonna take it no more Skiza Watu wangu wa 80s Grego Big up Brian OG Skiza Super Lady Palm, sing it for them. Wacha upumzike Kama nimekosa basi pole wacha nikushike Bada si just sota vipi ibi sister unijute Staki nikusare alafu badaye mimi jute Staki nijibox, nijingize box we usumbuke Istori unanipa inafanya paka mimi joni stuke Basi naenda zangu uende sako kubaki Taki mingi na namtaka tu haki So lazima ni mfanye awe my baby kirasmi Mini robano uchungu sifol na manati Manake nita insist at least to exchange my number Hala bag niki hala juma usha ni bambu Mi attract so acha izo strings tu attack Kipuna physics ina share Hey mami Wacha nifungue roo Napenda unavyo nukia Urembo wako kweli wavutia Yani Unani confuse Unani seduce Niki kuona baby vumuenda She is magnetic. That girl has a magnetic force. She is magnetic. That girl has a magnetic force. She is magnetic. That girl has a magnetic force. She is magnetic. Sexy.
rap ni tamu, weka replay. Ayo crazy. Nasikia utamu tamu, toka kichwa hadi guguu, situpari. Ni kama leo ni siku kuu, ma. Sitaki kudance ma, nataka tuenda tukasikie utamu ma. Ni saa ngapi, hapa ni wapi? Vile we ni msawa, chali yako yu wapi? Ala. Story gani hizo na leta? Ushaanza kuteta na siko kageta. Siko kageta. Tushafika, utami na skika. Sidizi mepasuka, keje na nuka. Na amuka. Na weka ngoma za dreadlock, bedrock. Roundi hii ni hard block. Ansi. Take it easy. Si sabuni haikwishi. Unasikiaje lakini? Nasikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu, utamu. Nasikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu, utamu. Ansi. Nasikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu, utamu. Nasikia utamu, nasikia utamu. Alikubali Romeo. Hiyo ni time di Romeo alikuwa VBO. Alinipiga kiss bila hata mikono. Nilisikia utam, kushindela kupiga show. Usikia utam, takanya demu sikia utam. Cause it's like it's easy siku. Treat in your head. Manze we I'm smart yo. Watu walikuwa mechill. Nikigonga glass na mabeste hiyo. Vidole mbili. Nikipata great high kwa exam hiyo ni tam. Na nikitowa hingo me atam tasikia. Walikuwa mechill. Utam tam ni tam tam na mi usikia tam. Hata uliza Malkia J nikibonga nae. Ni time to skia when we say we love each other. When I hug her, we feel the Wolku umechill wewe. Forever together we like birds of a feather. Forever together we like birds. Mama kazi ilikuwa nasikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu, utamu. Nasikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu, utamu. Nasikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu, utamu. Nasikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu, utamu. Nasikia utamu, nasikia utamu, nasikia utamu, utamu. Kini nyingine tena. Nasikia utamu, nasikia utamu, utamu. Aya watoto wazuri. Kamoja tu, mami, sitaka. Kamoja tu, tunapoteza tu masaa. Kamoja tu, nimechoka kungoja. Ninataka wapi watoto wazuri. Kamoja tu, mami, sitaka. Kamoja tu, tunapoteza tu masaa. Kamoja tu, nimechoka kungoja. Wale wakichwa tu. Nataka tukuoa. Kamoja tu, mami, usiwe hivyo. Mimi mponda cheza nawe na mastingo. Tuizo mwesele zako ni za usiza. Tuliza kwanza ni vahija le yangu ya nylon. Sa tuende kasi, face to face ya R&B. Mi hupenda kingo maya bia naughty girl. DJ Pony fala shameless na wak. The bugs. Hiruka nweza kubamba hizo aa. Pole pole ashbi uta mna wakumbuka hao. Aja ngende chini kwa chini upaki juu. Manze kistyle siya udo inanibamba. Kwanza smama, DJ shameless na blues. Hapa ni mos mos, minimize hizo moves. Auskipa niya asha wemon inakamu, inakamu. Manze inakamu, inakamu. Ma please, yani usisonge. Ma please, usisonge. Sinile kwa mbozi songo, shamwaga soda ya. Hai. Kamoja tu, mami, sitaka. Kamoja tu, tunapoteza tu masa. Kamoja. Follow instructions. Nimechoka kungo. Kia mbozi songe, hapana songa. Kamoja tu, mami, sitaka. Kamoja tu, tunapoteza tu masa. Kamoja tu, nimechoka kungoja. Ninataka tu kuonja. Nina enjoy na madame Nina ubaya na madame Ati wame chill, hendelea kuchill. I hope ukinyona na dame how to feel. Za chipo na za nywele utachoa. Mkienda home kudali anangoa. Ati mambo ni kwa a Bobby Mapesa. Mini mdogo sana. Longside VBO. Kausha weka mkono kopori. Si unajua jo kutuwa. Walikuwa naitwa The Bugs. Nikikuumiza basi sorry. Unatakaje? Mbona kucheki? Mimi si sleki. Ina ivo lakini haichumeki. Jasho, toka kwa lips. Kwa cheeks, kwa tits, kwa hips. Nime kamoja tu, mami, sitaka. Kamoja tu, tunapoteza tu masaa. Dere wa mafri, honda wa mafri. Nime choka kuneoja. Kama unapanda mafri. Washa moto. Mami, sitaka. Kamoja tu, tunapoteza tu masaa. Kamoja tu, Come take a walk with me. Oh, I do not take a mighty one.
three. Kwenye bus stop akini checki secretly. Jama was so fly, yo karibu mini blacky. Akapanda ma three, karibu na mi kaketi. Immediately, siku ngoja siku sleki. Mika jidai, excuse me, una fake. Got his attention, sasa power mambo deadly. Ni aji chali, vipi una itwa nani? Mina itwa Naz na burunjo mtaani. Where you going to? Una shuko pande gani? And if you don't mind, trend around the mtaani. I like the way you smell, hiyo ni cologne gani? Umeni bamba style, mingine deadly yani. Unapenda reggae, nina collection nyumbani. Tumefika kuja piga left, hapa njiani. Pop some of that, tuonge mambo flani. Oh yes. Like the way she walk behind among her friends here. Beautiful little makeup on her face here. Little shy but she brave when she gypsy. On the floor wind her waist like she gypsy. Gucci dress kinda high above her knees. Slim figure like a model from Venice. She be manicured, you know that be her tease. Kinda smart that I be living like the man who be step up, she know them all afraid. To walk up and feature love, them won't be no one. See all of man, them won't be get her. And buy her what she drinking. To all of them, she like a treasure. You know she be me Kenyan. Mara ya pili mjini kule pwani. Milipendezwa na urembo wako mami. Na jinsi ulivyo tabasamu kwa umbali yani. Baada ya siku kadha penzi lilianza. Moja kwa moja moyo ukazilipenda. Wakati wangu wa safari ukafika. Tukaagana tuonane nikirudi iweje tena. Leo maneno yanatamba ya kwamba umeposwa na wataka funga ndoa. Iweje tena. Leo umenitupa kando. Baby mbona sielewi. Yonataka unia. Nikimefanya haunipendi mi. Yani mami kila nkiwa ona pamoja mapita unzito. Nini nikimefanya haunipendi mimi. Tumoyoni na umia. Kila nkiwa ona pamoja mapita. Maria sioni mini kipenda. Mwingine jinsi nilivyo kupenda mami. Natabika kila siku na mawazo. Mwenzio mbono mini acha na upweke. Ndiyo mana minazuba. Jukweli ndani minajua wanifaa. Yeah, mami sijitambu mimi. Nina maswali mengi bado haujajibu. Iweje tena. Heyo, maneno yanatamba ya kwamba umeposwa na mwataka funga ndoa. Iweje tena. Heyo, umenitupa kando. Baby mbona siye. Nasikia uzito. Nini nikimefanya haunipendi mimi. Tumoyoni na uwe. Kila kiwa una mamuja kwa pita. Yonatako niya. Nieleze vipi mimi taweza kuishi bila wewe. Ukiniacha ukienda zako. Penzi wewe. Kidum na Juliana. Ni ukweli. Yale nasikia kwa majirani. Na kwa mtakuja kwenda zako. Mambo ni kusonga mbele hakuna kurudi nyuma. Uliniahidi. Takuwa tukijadiliana. Kama swali angeleta utata. Maswali nauliza. Kwa nini tini tini. Asi. Unanifita ya na yo kusinya. Lakini unayosema majirani. Mbona mami. Kwa nini kando kando. Unanifita ya na yo kubudhi. Lakini unayoteta marafiki. Ukianaza konza baki naumia. Kamungeli juwa. Uwagali lao. Kukupoteza. Sema hivi. Baby. Nakuomba please baki na mi. Masebo pensi. Nakuomba baki. Tujaribu tena. Unayo nafasi. Kama kukupenda ni makosa. Sitaki kuwa sawa duniani. Kwani nakupenda siyo siri.
Usi toka mimi kukupenda. Hapa nje watakao sema na waseme. Wacha waseme. Unaona kwa macho. Machozi yatoka kila siku. Usi toka mimi kukupenda. Yaani mimi na wewe mami. Watakao sema na waseme. Yeah, my vibes. Flani wakusema jua kali ananyesha. Baada ya kisoteso mina jua jota nisatesa. Pia mezaribu chungu za mbua gani ya inawaka. Nyota ndogo kiangalia juu hewani na irushia kamba. Nivutia pachini kwa mchanga ewe yako msichana. Sitaki usiku wa timapenzi unionjeshe. Nipe yoto ndamani kwa balkoni ndende. Nusishuki ataka hapo inje tunonekana na wasenge. Sabuleta fanya kikupa penzi langu bebe. Itafanya wasenge wa chana shiku wa sichana waze katika genge. Mwili zetu ya wili zipate joto vile zimeshikana. Na mina kwa mbiatulia hapo ndani na mwaga pikana. Kansele mkoko chino za kijafia kijana. Hakuna mali naenda niko nae milele. Nimekubeba mkono ni jo balko niongeze kakelele. Wanaduwara mgongo kisema kuwa wiki waga maziwa. Kuwa ya nyesha kuna baridi. Mrembo kama kufanikiwa taratibu sikia mambo yatajipa. Ona wewe mimi sina papa rana subira mola atanipa. Hapa mademo alikuwa na vibe hipster kinikisha nipa pia. Naona zimerudi fashion nani wasi unikunyesha mtumba hivyo kujua mimi unani rusha bro na wewe kwa mapenzi uko na hipster mami nani si uvalie mtumba hivyo wasi. Kuambie. Kule pono ilianza. Sikiza hapa. Wakenya tumetoka mbali. Yeah, we come from far. Hey, mami. Kutoka hizi siku ulipenda ule jamaa.
uko 30 bado unampenda. Mimi ni Dr. Mark kutoka Koba Koloni. Ninashangazwa sana na huyu jamaa anaitwa Johnny. Ametenda madhara na washika. Kwani uchoki? Bado wanafurahia Johnny kumtia machoni. Ameongeza idadi kibao tu ya magonjwa. Na bado wanamsifu eti Johnny ni mtu poa. Najaribu kujiuliza maswali sipati jibu. Mbona mpendi mchana wanampenda tu usiku? Ama mchana ana nguvu tu usiku. Johnny, Johnny, kweli we ni mpita njia. Iwe mzee au kijana bado Johnny ataingia. Muradi tu mwenzio kipofu aoneche njia. Hata mapu mwimibie mwenzio atapotea. Wanampenda Johnny na Johnny anawapenda. John tunakusifia at yahoo.com. Nyumba zote mutakwenda lakini Johnny ndio boss. John, nampenda John. Nikipofu jamani wala tena ya honi. John, Azi. Nampenda John. Nibu kukiziwe na ishi. Are you sure? John, nampenda John. Kwani ninauliza mnampendea nini? John, nampenda John. Wakimbizi. Andreo wakimbizi anashangazwa na huyu John. Watu wa jinsia moja wanampenda sana John. Tena alajabu sana Johnny si handsome. Ana jicho moja tu, dogo kama gun. Lakini wanampenda hata kuliko chakula. Wengine wakimkosa ndani ya nyumba wananuna. Wengine wanavaa vizuri ili wampendeze John. Na hilo jicho lake kawaida halioni. Wengine wanampenda ya akiwa moto ameshika. Wengine wanafurahia akiwa amekasirika. Idadi kubwa yao wanapenda akitapika. Lihoji aliyomwona wakasema hana mikono. Shughuli anafanyaje kama ye hana mikono? Kina Beyonce, kina Ashanti, wote wanalia na John. Hata Talia wa Kenya pia analia na John. Na Johnny ni katuni anayeishi msituni. Nampenda John. Nikipofu jamani wala tena ye haoni. John, nampenda John. Nibu kukiziwe anayeishi msituni. John, nampenda John. Wali ninauliza mnampendea nini? John, nampenda John. Bano tuko hapo kwa wakibizi sikiza. Halo halo, nataka kuongea na Mariko. Tafadhali dada wangu hii. Mwambie. Halo halo, nataka kuongea na Mariko. Tafadhali dada wangu. Ati wanatafuta ukrima. Nakumbuka po zamani nikiwa mchocho mdogo. Nilikuwa mjinga sana ni kama sina ubongo. Washikaji kibao niliwapiga deti za simu. Wengine nabwetua wengine si wafahamu. Lakini siku moja nilipokea ya uwazimu. Nikidhani kuwa naongea na mtu timamu. Akapiga simu. Nataka kuongea na Mariko. Jibu akapokea kwangu hii ni wrong number. Kauda yangu kuwapiga deti za simu. Nikaanda acha kama dada kwangu hii ni wrong number. Iyo sauti yako nyembamba imenibamba. Ngelipenda mimi na uwe tuweze kujuana. Ili tupange siku vile tutata kutana. Kisha akakubali tukutane kenye sinema. Utani kuta hapo inje kani mesi mama. Tafadhali dada kwangu hii ni wrong number. Halo halo, nataka kuongea na Mariko. Tafadhali dada kwangu hii ni wrong number. Yani halo halo, nataka kuongea na Mariko. Tafadhali dada kwangu hii ni wrong number. Tuende sana. It's a Sunday party. Advice and Okrima with them. 7 p.m. Make a day, and don't be late. Skiza. Na yulopa na jamaa mikono juu. Hii niko labo shave and slide. This is how we do. Wachanganya kila mtu mpaka na masista du. Wapeka kisoko chini mikono. Wapi masista du? Mkoti ningependa muripoti kwenye blu. Wanamzidia gyozo dansa we mulize Jerry Joe. Musichangai masaila wakimizi ndo twa anza. Meshika Kenya, Uganda mpaka Tanzania Mwanza. Yes. Mwesiza ni yulopa na talente kajabai. Mana anavutia mpaka warabu Dubai. Kama jumaneta leo hakuna ulala. Rewind selector watu waweze kula ngoma. Mwana Bobby Mapesa. Masecko brother. One two moja mbili. Kama juka injili. Jina ni mbili. Eke endio milioni.
kwa jukwa na ichua machua aka maganji, aka mapound, aka macoin, aka mayen, aka mayuro na waroro wa euro, aka ndururu, aka mapeni dingi au donga, aka madop, aka shilingi, aka mabop kama change the shop, unaeza nita bob tukajua na miaka mob najua usha nijua koja nijua mpaka sai jua utaja nijua na ustaki nijua kama na mezo tu storo za gazo how mezo you boy wa michirazo hatungagi mabati kwa shingo labda mbota na ngoto but single itamingle kwa chati kadingo ikikuwasha mezo vix kingo na usiseme ni na maringo Ask your VP. Yo, hey yo, wake up in the morning with a smile on my face. Yes. With a feeling of can nothing fall today that I can take no mistakes. Now I'm showing exactly what I'm doing, where I'm going. It's like I'm walking in clouds, look, I'm flowing. No need for coffee today, I'm already so awake. I'll make chapati, hot cup of tea that calls a body to celebrate a new day with a new lovely Sunday nights. It's the day long with a bright vision. Cause look, I was in the studio last night, and God knows damn the song turned out tight. Song after song, what the heck can go wrong? See now Robbie got me flowing all night. Skins on my long. Vibes. Once I step out the door, I make sure I look fresh, fresher than ever, with a cap rate stellar. Starts on Monday, the smile is still on a Sunday. I keep the sunshine, I'll always find a way. I'm so happy, happy as you say, I'm so happy. Today was the day I woke up with a smile. I'm so happy, happy goes to make another day. For me to be my happy day. Ask your feet. Off enemies like a Benji. You can't see or perceive where's Tangy. I ain't bragging, but damn, I'm the man, G. You can be anything that you want, youngin'. See me, I'm in the fame game and I love money. I love females that look good and smell lovely. Lovey-dubby and cuddly while I'm rubbing. Musical education tonight. So you ain't knowing. Hold on, though it's the gangster they love on. Taking it back. It, and maybe never letting go, homie. I'm honest when it comes to the things. 80s or 90s, babies. And G'd up in a good way. Life from doomsday to news. We there, we there. Spending this traveling on a Tuesday and spending money on any given Sunday. Huh? I'm so happy, happy as you I'm so happy. Today was the day I woke up with a smile. I'm so happy, happy because I made another day. Yeah. To be my happy day. I am my DJ. I'm so happy, CLD, DUP, LEX. I'm so happy, happy because I made another day. Tuna blazes Mofaya Kila moja ana yake maze Goma imeshika sasa Sibu nadio lazima ziwake Tuna blazes Mofaya Kila moja ana yake maze Vito safi safi Goma imeshika sasa Haya See the smoke pass out of the window. We give a puff in my next door neighbor. Hello, Miss Brown, me need more stock now. Hello, Miss Brown, me need more stock now. I see the smoke pass out of the window. We give a puff in my next door neighbor. Hello, Miss Brown, me need more stock now. Hello, Miss Brown, me need more stock now. To the places. Kila mtuna yake aise Kila moja ana yake maze No man to misplace Aya, aya Yeah, tajua ini ngoma gani maze Kama tuwa jina, basa basa Subizim, you know how I do Na Indian Kushna Chupa ya pushkin Niko pushkin kwa jacket Dani t-shirt kushkush Na burn bush Kama Moses na George Bush Niki sanif magush Ni upe dush Niko bila boost Niki spit kwa booth Niko na kapienga Dani ya book Kama spayas Dani ya book Museya Niko na zingine kwa booth You are blazing Kila moja ana yake More fire my DJ Tuna blazing, skizan.
Ladies and gents, karibuni kwenye pare. Each and every Sunday we do this. Kama kawa, mziki imeenda shule. Yeah, we do it different tonight. Skiza hapa. Kumbuka ni kila Sunday. Party people. Ni akina nani selector? DJ Okrima. Alongside advice. Masecko brother. Yes. Now put your lighters up. Let's die. Put your lighters up. New York, put your lighters up. DC, putting your lighters up. Philadelphia, put your lighters up. Detroit, put your lighters up. Chi-town, keep putting them lighters up. No matter where you, where you, where you, where you. IP, Wakipo City, Ayo Dandora, UK WF9, Philosophy CD, Kulema brother, way to quit a vacation, Tuka Kamiti prison, positively take it, Nasi creativity in the league of poverty, Tinge and the leg of Kupoteza, Masoja way to go with Cinemada, Nakatalika, Ushaskia, Comedia, Hip Hop, Upendo, Yoma, Acta, Director, What is Cinema, Poverty Nahin, Hungry Society, Hip Hop, Philosophy, Osimu, Sisi, Tofama, the Remento, Hawa to Elevi, Zaka na kapa joti koka anavotaka G.O.D. Hisi eji omuthi wanafuga D.O.G. Kwa milango za ofisi sisi tutale afisi kuki haripika nisha go missing polisi mbona wani hisi Dandora M.O.V.E. Dania K-Pop C.O.D. Anzi Dandora Hey.
Bado DJ, nigani kali mse. Kachamani na sanalu utawezana kize. Sabu ya kiwete tukipoha na maiti Henry. Asenali ya mtosho. Tangu 203, paka 204. Nani kachi yenyu hapa anasei kize. Premier League I say, mnasei wasei. Basi Asenali, yeah, Asenali ya. Asenali, yeah, Asenali wenye maza. Anybody defense yenu goes kamule. Champions Urusi, Tera, Captain Uze ama Ujuzi. Ujuzi, Manyu tuko hapa tuanyosha mikono juu. Asenali mtadu, mtadu. Bona pupa na gana kwa supa. Tukishika kenzi ni chupa ni kutu. Chamanyu na Arsenali, nigali kali kachamanyu na Arsenali. Kachamanyu na Arsenali, nigali kali kachamanyu na Arsenali. Panatamba skiza. Kachamanyu na Arsenali, nigali kali kachamanyu na Arsenali. Ingine mbaya. Ningekuwa msanii wa sanaa ya silaha, ningekuwa na jamii ya masadam kama saba na mabunduki na makofia kabilao. Bidhaa za kujijali tu hali mshao. Kiza sauti kutoka Kenya mpaka Saudi Arabia, majabu ya Musa Firauni. Huyu kijana nafanya vipusa watani. Wavue mashati mapanti ni kama wauni. Wenda wazimu na saa skiza hii story vizuri jamaa. Rap na ifanyia chapa na mafans wanao nipenda. Nikila Sunday Tokini chukia siwezi jali ya mwambie hivi. Kawe ni MC stick to the wax. Unafaa kweza kutumia hip hop na other track. Originality na wadhiju anatawala industry. Na we bado uko uko jini jini. Kabla jina yako igro jipe miaka kanane. Kalazman kutukane ndo ujulikane. Hip hop ni culture ya love usisahau. Tuwale kukwambia skutuki na kutharau. Tuendele ama tusiendele. Tuendele ama tusiendele. Tuendele ama tusiendele. Tuendele ama tusiendele. Nasikia kuna MCs flani wametutusi. Ati maliri zetu mazeni za upuzi. Na heri sisi hao wamejana virusi. Kumanga na kila mahali kama mambuzi. Na ninge kimia ninge nyamaza singejali. Mivenye rap joni lianza uchangani. Ukalimani, ukaliani, uhaligani. MC lengo la kuroga ni kupata mali. Matamshi ya changanya kama lugha ya Punjabi. Kukubali wana wanati hata na mababi. We, wacha kujidu mze hatari. Kusema na mimi nasema lakini tu ni safari. Tuendele ama tusi. Tuendele, tuendele ama tusiendele. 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 Mendi ni madinga mazei na enesina. Superstar kwa mathri na mafans kwa bima. Nimebambwa na karao na chapa sina. Sima zijabamba nimevuta shani. Hata nimetoka bila sima. Nikao ufike stage alafu speaker zikazima. Na uwanja umejaa na mafan zima. Ni kama drought ikivisit. Ninaendelea. Ni kama chali wako akinoki your best friend. Una chapa unataka hanye kila weekend. Umeiba gari ya buda tena ni Benz. Umeigonga na huna ends. Chali mzuri anajidai ati he can't be mine cause Zayn and I. Nimeshikwa nikidish ni Ramadhani. Tena nimebambwa live kwa sahani. Nimefanya bala huko nyumbani. Na kila nikisema hawataki samahani. Situation ziko mingi. Zingine ziko poa na zingine hazishiki. Mbona drama tuka wingi. Kila swabala na sijaishi miaka mingi. Nikienda mjini. Look like a suspect juu hadi chini. Situation ni mingi. Girl, she want me drink naughty nice. And in a me glass, me can afford even ice. Me write a letter to a girl, telling her how much I love her in a mirror. Me saying, 17 weeks me await. Not a word from her, not even a phone call. She want me wear a diamond ring, but in a me wallet only got me ID. Me go to visit to her house, knock up on the door, find her with another spouse. Me find her with her arms around him, physically pleasing, not your best to arouse him. Me turn around with me anger. Little did I know that I was gonna meet her father. Oh no, what a blunder. Oh no, what a blunder. Situations they come in. Zingine ziko poa na zingine hazishiki. Nasema mbona drama tuka wingi. Kila sabala na sijaishi miaka mingi. Nikienda mjini. Look like a suspect juu hadi chini. Situation ni mingi. Bagea. Jigiri jigiri paola gea munde sagara digambo. Jigiri jigiri paola gea munde sagara. Wale wa kitambo. Jigiri jigiri paola gea. Sagara gea munde sagara. Red Sun Chameleon. Jigiri jigiri paola gea. Paola gea.
Skiza vibes. Ulide kamenya beba basinga yo amatuba gayo cha. Baulide chie chidago. Olo ne bogere binje biso baganye. Ne basara ganye bigambo bakule mese. We no babu we o akayanziko. Bagalo kasule baje bakalonde o. Yezango muli mungo funye kwa driver. Baringiri sabalabe chikachi chobuga. Ne baba mukazingo genda mukubambaga. Enko mogo yezari na beba soko kusiraba. Jobela kwa mtwala hato ziraba. Sangatari na kabina muliko ya kala. Ulira! Anjigiri njigiri mpawa nagea. Mpawa nagea mune sagara bigambo. Anjigiri njigiri mpawa nagea. Mpawa nagea mune sagara bigambo. Anjigiri njigiri mpawa nagea. Mpawa nagea mune sagara bigambo. Anjigiri njigiri mpawa nagea. Mpawa nagea mune sagara bigambo. Girl, you are my fantasy, my desire. Girl, I like your shape and your bum and figure. Girl, you give me air water every day prior. I got no intention. Red Sun from the top. My DJ. Anzi. Sichoki, mami. Masecko, brother. Nikki on Sunday, I say. Different style tonight. You me fantasy, my desire. Girl, I like your shape and your bum and figure. Girl, you give me air water every day prior. I got no intentions of being a liar. Girl, you give me more and I'll give you more. Girl, you give me less, I'll still give you more. Rates and I vow all my love to you. I'll make it up to you somewhere, somehow. Zito, I say. Kama kitambo. Party, so tell me now, give me the light and just call me. Ah, ah, you the party.
nipe zile madangs. Get to know you better, baby. Check. I have fallen over the mama, but she's talking Latino. I've discovered she's my type, but just the way she works it out. How she flex on neat reggaeton. And I know you're working me on. Girl, I can't help myself. I just want you to know that I cannot leave you without knowing what I feel inside. You may be foolish trying to say it, but I'm brave enough to play it. Those type of games lead me on, and I know you're working me on. Girl, I can't help myself. I just want you to know. You're my desire. You really got me on like fire. I say, I wish I could tear your attire, cause I wanna get to know you. I am not telling my coco. You're my desire. You will make time. Though we be spending, girls will be flowing. It's like chicken. Now Lizaje. Who is the chicken now? Ah, who is the chicken now? Ah, who is the chicken now? I am talking song. Who is the chicken now? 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 Who is the chicken? Rada Gani. Sipu moto da mami alinika. Niko busy kwenye club na katika. Sorry to put on it, please don't go down. Ubu analia balia up and down. Okay, now please write your number down. Okay, come, let's get down. Excuse me, miss, jina langu ni Jackson. Together me and you took a letter action. Joe sogea karibu ni kupe mitikasi. Sio utani ninacho omba ni nafasi. Hey. Kama dakika tano, two of your time. Ni kweleze ni live kumai. Talk a first time, nilipole my eyes on you, nili believe it's true. Kuwa ni wewe tu, I promise you. Nitapenda buu na utanipenda tu. Hadi nimepiga magoti kwenye sakafu. Nitakupa chochote utakacho. Pairs and pairs are golden sandals. Your love I'll cherish, I'll keep. Bila scandals. Pairs and pairs are golden sandals. Your love I'll cherish to keep. Bila scandals. Siku moja jamami aliniita. Hapa ndani. Niko busy kwenye club na katika. Very busy. Nimetega sikio kwenye speaker. Sina muda na mtu hata dakika ati. Sorry tukutani ya please. Sawa selekta Tutu Mzuri remix Mambo sawa Ruka shawa Masecko brother Kila Sunday I say Ruka shawa YouTube hear this Mambo sawa Itatu bamba Ruka shawa Pamoja Alfa Seno Prima Ushona utomis mama Karen 4.6 Aitua lima mama nita Mrefu kidogo mnachani kitu ka 3 meters Nimpande kama jikuwa tak Kutoka kwa mita Mdogo mdogo Eza nkatikia Nikiwa nyuma kio za dhani mini mkia I drink yangu amefanya kajimwagia Na anacheka nikimwambia nataka ku Akipita base kila mtu wa mwitanti Tabia zake za dhani eni mlami Gozi yake laini na nrangi ya lami Matu wakincheki na wish ninge kuandane Dhani ya jeans yake Lipata size yake Anipeleke kwake Aishi kwa mamake Kila mande ni mshengware tu slale Nini? Mate Asie mate Atake nipeleke ka Tukaruka shawa Aoni tukimaliza Tuaduka Mtuto mzuri kwa wa Asie mate Atake nipeleke ka Tukaruka shawa Aoni tukimaliza Aya Bobby Sema Shida nyanyo madame Wataka tuwe same Mkile mewa ni shame Wataka kutu blame Hini kama game Watuwezi kuwa same Sita kutaja name Unanipenda juu ya fame Kama wewe ni waku salimia Nana watu kwa barabara Weni waswara Kama wewe ni waku chekesha makonkoli Usilipe koli weni kigwara Apanitisha mimi thao ya saloon Shika mbao nyo akijua safka balloon Za lunch za noon
See you soon. See you soon, baby. Kama baboon. See what you do, kama huja iva. Na pia, see what you do, kama sija iva. Lazima ziwake. Kwanza make list ya watu wa shaku fist. Nasikia ushacha fuwa paka kwetu east kwa mapist. Asiwe mami. Atake mpele kika. Aoni, tukimaliza. Tuaduka. Sneaky ways and your little smart tricks. Don't you know that me was a player for you met me? All the games that you played, them are not good to me. When me met you, girl, you didn't have a penny to your name. Took all of me time to take away all your pain. Know your ex-boyfriend in that you're thinking. Whether stay with the love child is not the main thing. Think hard about your principle. The choice you're making for now could be critical. Just remember, be wise when you choose. Mambo ni polite. In the long run, it's you, you abuse. Wanna say margin. It's me or your ex-boyfriend. Make a choice. Make a choice, but you can make. I'ma serve you flavor that you can't afford. The bill about to get placed on your tempo. So don't even try to resist. Look at yourself bumping to the beat. Get up and get down with a G-twist. Forget the hater cause the fool's not on the list. Dig this, we came and we took over. Got the keys to the ride and we're not sober. We made an oath that we ain't gonna ride for you. So now it's hip-hop, ride us to the boat. Huni nani G, huni kantai hajali G. Huni yo. Nikubaya. What's up, party? Once again, it's a lyrical teenager. J-O, none of your beat to clip mode. No haters can't stop me now. Put you out here while kid on a tech canal. Do you hear any hip-hop beat? If you drip, drop, coral girl, I ain't take me straight to the tip-top. Slow down, yo, listen to my flow now. Pop the bottle up again, yo, so bring it back. Jamani. Whiskey, you keep it to my salam. Oh, Jamani, kwamba. I'm a bossy, where she got kalamu. Now make sure you only lick it, pakaramu. Do it, go, pamoja, pamoja. You need to talk in Swahili. Missy, kuizi, nina roll, na click yang. Watakani music is using more you wango. Tia, listen, my you don't know him. What took Bali, Kong Bali, Ju, how did you be? Yeah. Can't come in a Kubamba vibe, you got tickets. Can't come in a Kubamba vibe, you got tickets. What a bad actually, I'm going to go to the Bakuna Saluvia. And I do what a bad actually, I'm going to go to the Bakuna Saluvia. Salutations can be your mao mao. Ni medelewa na muziki ya tafsiri. Fanya mambo. My creation ni ya kila mtu in the nation. Everybody, every population. Watu wana shangana huyu kijana. Awate kuroga kafukuze wasichana. I like girls, like ladies, like women. Like dark juicy, sexy and nice women. Sisi rinini fisi mademuni kwatu. Lakini ngomani addictive kambatu. Anza gari na ukanya nge mafuta. Lakini tunga usikagungi kuta. Take money, money, take money, money, money. Pass to the beat with top money money. Miniko 18, high esteem. Stuck it cool with me, cause this is like a dream. Yeah. Can't come in a Kubamba vibe. You got tickets, can't come in a Kubamba vibe. Aye. Aye. G,
Wizi wa ngoma kama hizi zinabidi kavile bra. Lazima ibebe mtamtiti ama ni vipi. Sounds like chingi lakini kwa Kiswahili. Know that I like that brick city. Move to this beat till your body feels itchy. Teaching ya sani, pinky galani. We play hiyo ngoma tu ichunishe kwa gali. Inje ya bandani, basket ya mandazi. Tukiki teremusha na masache za safari na bado. Hini ya kila siku kama chai ya pahari. Kali sana ongeza emoni kasukari na bado. Ushai cheki msefuko laki dance na makwatch. Paralyzed in the arms nana, make it clap. A new sound wave straight off the G-Club. Set to rock the crowd and can be heard by the depth. E-L-O na bado the song. The heat from his beat by the thread in your thong na bado. Make you dance all night long na bado. I know what you want to watch our show na bado. I'm still bringing the fat ziggy back. I'm not cheesy, I'm not checker. On the down low. Never mind about your current lover. Karibu pita ndani alafu ndo utadiscover. Karibu pita ndani alafu ndo utadiscover. Aka kam super kameiva. Karibu pita ndani alafu ndo. Wacha nikwambie. Cheki Mona Lisa navyo tingisha. Tingisha. Mimi nimebaki nimejasika. Jasika. Wasee kila siku wanauliza. Uliza. Na wasani nilifanya mpaka kajipa. Cheki Mona Lisa navyo tingisha. Tingisha. Mimi nimebaki nimejasika. Jasika. Wasee kila siku wanauliza. Uliza. Na wasani nilifanya mpaka. Savez-vous parler français? Mikasa, suka, sambona, unakaza, mare ya kwanza. Nikupeleke Casablanca. Mombasa, rosta, salsa, kam tu makasa. Sasa ni mavolcha. Ngoja, jua hauta safa, siwezi kukuchapa. Na tena nime apa. Ni wewe ndo nataka. Wengine misitaki. Kwani magonjwa ni mengi. So wacha nikupe raha, mtoto waki Kenya. Mi nisha sema. Wacha nikupe raha, mtoto waki Kenya. Nisha sema. Chakimona lisa na vyo tingisha. Shemi nimebaki nimejazika. Jazika. Wasee kila siku wanauliza. Uliza. Na wasani nilipanya paka kajipa. Sawa. Chakimona lisa na vyo shukisha. Zingisha. Shemi
EP.35. Now I say to my talker, give the ride. Give the ride. Don't go for runs and in a dry high. To get fry, what can sis come a guy, walk a rap by. Kablo fike kahawa. Now I say to my talker, give the ride. Give the ride. Don't go for runs and in a dry high. Lazima upitie hapo. Sis come a guy, walk a rap by. Ricky wants to mess it, cause I'm a man. Everybody. Come together, we can do this together. Take your time, we staying here forever. My name is Daleni. Mr. Googs. Bini Banton. Maybe now my best, they pull a genie, get the ride. Kuja kufanya sister yako aruke fence. Selector, rusha hiyo kitu. Ndio tumefika. Masecko brother. Wanauliza. Na tuko freshi. Aya, sikiza ma vibes. Tunafanya sister yako aruke fence. Batman camp in a deep place. Mustafa kwenye Benz. Nevertheless, just in case you never know, niko fresh. Uliza huyu muhindi nilipata HIV test. So, tomera piari he. Yes. Tomera piari he. Yes. Tomera piari he. Fight. Yes, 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 yes. Get yourself some love, I'll be cutting tough. Bad mind, now we rise. Anyway, the cripple MCs, switch my rap skills, spread the fleas, you know my steez. Mean and sweet tools from the stuff that make you bleed. Bleed like you ask monkey bees with this. But my compass like for you to have the beat with this. Indian girl on the hook is like for you to kill this little masterpiece. Any who can do without this? Answer me if you do, man, you're going down, down, down. With me, cool, you're going down. Tumefika, wanajipa, duko freshi. Bila kuliza, tunawapa tu, wanakatika tu. Mavibes kibao, skiza hapa. Tumefika, wanajipa, tuko freshi. Bila kuliza, tunawapa tu, wanakatika tu. Tunawapa. Aya, cheza hivi. Banjuka juu, life ni fupi na misi jifungi. Na weka shida chini na tupa mikono juu. Kila mtu ba, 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 banjuka juu. Ba, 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 banjuka juu. Ba, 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 banjuka juu. Na weka shida chini na tupa mikono juu. Ba, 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 banjuka juu. Mina come through niki rap tu, ma one two. Na kwenye klabu watu wana dance tu. Jomino kwenye track, majabu. Bit wazim sauti ya dhahabu. Unatakaji ma, welcome to. Bora sura ni nice, it is I'm the bombs. Najua nimewakwachi, unajua leo lazima watu wabanju. Okay.
tuchafuke kwani nini? Wanauliza tutasifu happy mpaka lini? Hey. Sisi tuna shida zetu tusikize zako kwa nini? Wacha nishike drinks nikicheki warembo hivi. Tuangaliane, tusalimiane. Hizo namba za simu ndio tubadilishane. Vivile tumejuana leo tu. Kwa hivyo leo tu tutainuka tu na kuruka tu. Banjuka juu, life ni fupi na misi jifungi. Na weka shida chini na tupa mikono juu. Ba, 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 banjuka tu. Ba, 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 banjuka tu. Ba, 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 banjuka tu. Na weka shida chini na tupa mikono juu. Ba, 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 banjuka tu. I'm the hot stepper. I'm the super topper. I'm the true rocker. Thanks to my creator. I'm the hot stepper. I'm the super topper. I'm the true rocker. Thanks to my creator. Mambo ni legendary, skiza. Ningependa kutuma sana kwa watu wote wanapenda hizi ngoma. From Nairobi, Mombasa, Kisumu, Kampala, Arusha na sana sana. Hey. Everybody wanna do the helicopter. Look at me, hey. Sili unoma. Kenya, hakuna matata. It's getting hot in here. I like what I'm feeling. The party is nice. I'm liking what I'm feeling. I'm feeling in a motto. Natafuta mschana atani excite. Mayo. Kama huyo mschana ngaza mini excite. I was looking at you cause you were looking at me. Yeah. Ooh, can't you see that this is chemistry? Yeah. Hey, hey, hey. Masecko, brother. Are you feeling as good as I'm feeling tonight? Cause if you're feeling this good, then why you so uptight? I'm like Superman, I hear your kryptonite. I'm like a walking dog that does not bite. You see, nameless got a weakness. Hey. What weakness? When I see the thumbs in distress. I'll see. In and out, cause you are deadly, shapely, sexy, especially when you want to move around. Shaka basi nilipika wangu mkono na mimi ni kamba. Haki ya nani anauwa? Ameumba kweli akaumbika. Haki ya nani anasura? Sikupichi kweli anapendeza. Ikasema ni aje, akasema ni fiti. Mambo ni vipi, akasema ni freshi. Ole wangu huku mimi niliomba tu kwamba atajipa. Kenya, Kenya,
where we love it, we keep it tight. Kenya, we eat, sleep, Kenya. Hey, brother. My sexy ladies know how to put it. See, unajua. How we rock it, how we bring it up. Reject your maneno. How we close Jamaican, kick goals like Brazilians. Keeping reggae music flowing on it. Straight up Kenyan. Same time for American, same time Kenyan. How we stand straight, you can ask my Italian designer. Three suits and the Rolex on my right hand. Mike on my right hand, the ladies on the front. Telling on the haters that them better they attack. Not rapping flames on my ear or the dark. Try get the vibe and you try make your order. Try get the lyric and you compare the measure. Man, you better keep it cool. Real Sundays and the truth. Keeping it, swinging it. Just like the view. Straight up Kenya. Proud to be Kenya. How we rocking, how we bring it all out. Kenya. Just the way we love it, how we keep it tight. Kenya. We eat, sleep, Kenya. She gave us Kenya. My sexy ladies know how to put it out. Kenya. How we rocking, how we bring it all out. Kenya. I wonder why some people wanna pull me down the beach. I wonder why them getting by them lying in shit. Never take the time to see them poorly appropriate. Always coming at us with them whole bunch of tricks. I'm telling them once, I'm telling them twice again. What's God given, the body can change. So you better love your partner as yourself. Create and them coming up straight to your brain. Give them the grace, mind your beats. Show them that you're proud and your mind in your peace. Straight up Kenya, proud to be Kenya. My crew, Kenya. Long live Kenya. Yaffi Flitch. Yo, yo, Sansa. Who keep it up on Nipa, on Nipa, ah, ah. Now na kwa umbali kuwa wanitizama. Mimi na wangu nivyo kumbala. Hey, cheza chini. Wakipita wanipa, wanipa gaa. Kilyo na kuzungusa, lungusa aa. Now na kwa umbali kuwa wanitizama. Mimi na wangu nivyo kumbala. Check the vibes. I wanna talk to your partner, stop the talk. I'm hitting on your girlfriend, she's looking hot. Man, check the time, it's 12:45. I'll be hitting the club, looking so fine. Champagne popping up, but the beat is lime. All the sexy ladies playing hard to find. Ah, in the club behind the bar, I'm with it. Anyhow and anywhere, I'm with it. The way you shake, the way you move, I'm with it. Look at my face, I'm not playing, I'm in it. Auntie, my crew, Empire up. Sound. My crew, up. Yeah. Okay, if it's a one-nipa, yes. Music by DJ. Summer Red Sun again. Me like it when the girl them shake up them parts. I love it when I see the girls break up them parts. Wine again and just break up the parts. And bubble up again and just shake up them parts. Me like it when the girl them shake up them parts. I love it when I see the girls break up them parts. Wine again and just break up the parts. Masecko brother, and just shake up the parts. Check the area, break it up again without failure. Make me scream your name in that area. Buck up and stay ya. Love it when them big up and raid ya. From America to Australia, let me upgrade ya. Red Sun is back in the area. Me want it and so me go and trail ya. And without failure, even them arrest me go and bail ya. So you know me got me upgrade ya. So me go and ready, and you know me fly and so sexy. Girl, pop it up, up no shady. Upright and steady, even them metal them can't envy. Swing it up again, deep and pop it. When me say, me like it when the girl them shake up in part. I love it when I see the girls break. Old school party. Wine again and just break up the part. And bubble up again and just shake my up DJ. The part. Me like it when the girl them shake up the part. I love it when I see the girls break up the part. Wine again and just break up the part. And bubble up again and just shake up the part. Step on it, lay upon it, wine upon it. Lean on it, Kanyaga iyo wewe. Step on it, lay upon it, wine upon it. Masecko brother, when the sun me the message, come check me later. Yo. She want a man to caress and rock her proper. Like Winnie Man and the girls, them sugar. The push against the wall and blows a pop out. She said she only played with nothing now. Spread out all over Louis Vuitton. So me said she want to be rough and wrong. And so me give her love and she beg and ball. She the type of girl, she not take no surprise. On me, she want and she take it clockwise. So me give her pretty Latin her own wife. Girl, I said she love it in every style. Step on it, lay upon it, wipe on it. Kanyaga 20. Step on it, lay upon it, wipe on it. Lean on it. Red Sun, Red Sun. Step on it, lay upon it, wipe on it. Lean on it. Rock with it. Step on it, lay upon it, wipe on it. Lean. Fanya hivi. Ala. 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 Masecko brothers. Yes, each and every Sunday. Shika glasi wewe. Ongeza barafu. Advas no crema kwenye meda. Usa hiyo wewe. Shika glasi, weka barafu. Mimi na kinywa jenua kwenye mashavu. Leo ni leo msema kesho ni bafu. Wakitaka wasake game yango ni shavu. Shika glasi, weka barafu. Mimi na kinywa jenua kwenye mashavu. Leo ni leo msema kesho ni bafu. Wakitaka
powers that get rise about now. The mic is in my hand, I'm Fukoni and I'm Bachu. My damn keep out Jamale on the Kwachu. Sikama kawaida kwa wengine na jabu. Kiswahili kitambaye wote wanifahamu. Na kama hawele ushika kamu sibabu. Siyo gope sa zingine Kiswahili ni tabu. But weka piti basi weka nidhamu. Wewelewe hii maana na welewe sababu ya msanii mwenye makini timamu. Nikirap maneno yanayo chonga fahamu. Kweli wenda pole hajiteki jamaa. Na walio dhani wako mbele wako nyuma jamaa. Yep, shika klasi, weka barafu. Mimi na kitu aje nungo kwenye mashavu. Leo ni leo msema kesho ni babu. Wanitaka wa stake ke mbapu. Shika klasi, weka barafu. Mimi na kitu aje nungo kwenye mashavu. Leo ni leo msema kesho ni babu. Wanitaka wa stake ke mbapu. Masecko brother, kila mtu kwenye party. Mwingine misioni wala stamani, yeah. Mina penda unafesokea. Karibu yangu mami na kunipa busu, yeah. Ndiyo mana na kufata fata. Kila unapokwenda kama kivuli, yeah. Ndiyo mana na kufata. Sounds of prof. Kila unapokwenda Warembo kama nyota wewe wanga. Mikwangu we malaika namba moja, yeah. Baby usiwe na hofu. Walo usiogope usione haya we. Kama nyota wewe wanga. Mikwangu we malaika namba moja, yeah. Baby usiwe na hofu. Baby iko nini? Kwako nimedata data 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 baby. Kwako nimedata data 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 baby. Kwako nimedata data data. Nipe kitu. Osman. Masecko brother. Goes out to all the ladies. Empire Sound Radio. 0.0 FM. Twinkle twinkle my little star. I really wonder girl where you are. Come lighten up my life, yes. There you are, where you've been all this time. Why did you leave without saying goodbye? You almost made me cry. I say, I wish I could give you everything. Everything you're dreaming for. But I ain't got enough money to spend. Brighter days are yet to come. Stick around and you will see. You will still be the one. Oh,
Alafu kumbuka ni kila Sunday I say 7 p.m. do masaa. Chanua my bestie. Remember to subscribe at Masecko Brothers. YouTube, hear this. Let's go. Mezesha, haripo moza mtu umeyasiti hopa, lakini squeezy mula na machopa. Mezesha, matracks wanga DJ tu, ndio wanashtuka kuniona kwa keyboard, mwenda wazimu. Mezesha, squeezy squeezy noma kiswahili, ukikiste moza mina kiswahili. Mezesha, nimeza matracks team wize, mara ingine. Mezesha, tu, mezesha, izo mikono. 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 Kama umekazwa numekosa choo, mefungua kili mezesha kwa ndoo. Kaa kivyo kusipatane kako ndoo. Kome shindo kubro, kome shindo kuflow. Kupayuka kama mother we punguza tunabo. Ini mwaka yetu kumezesha ntio zetu. Ni wasani majitu, tena watatu. Wanasumbua sana airwaves na matatu. Ini genge tunaleta hivyo. Ni mimi team na matrack shizo. California sisi bado tuko. Tuna mezesha bado tuko huko. Nasumbua tini nikiroka. Nasumbua tu na machopa. Lakini bado mafans ndio masonko. Kila roho misi yezi tuo kongo. Mezesha, kwa mweza mtu miyaziti roba. Lakini squeezy mula na machopa. Mezesha, matracks wanga DJ tu. Ndiyo wanashtuka kuniona kwa keyboard mwenda wazimu. Mezesha, squeezy mula na kiswahili. Ukikiste moja mina kiswahili. Mezesha, mweza matracks bimuize. Mara ingine. Nimekuwa nakona kutoka kitambo. Daily mkongazini na kula moto. Ni mwili yako. Nilikuwa nashindwa tuongeaje na wewe. Lakini lojo sina ujanja sababu nakutaka wewe. Unaitwaje? Wewe ni jina poa. Mimi ni jua kali na ngoma zangu ni poa. Kali Franco ushanisikia kwa radio. Nishona manzi wengi sana usio. Lakini wewe ndio kwanza jopeleka damu yangu mbio. Wewe ni kitu chini ya manzi wengi wa Nairobi. Lips wazimu upime chungu na kapo no mafi nisikiza woki. Na unasikia baridi hata nipecha kwangu vibe. Usiogope. Kuna joto sani vai. Leto bagi yako nisije kubeba. Utapita hapo sikenge kwenda kukuna tena. Sasa tembe pamoja tukiongea. Usogopa leta mwana tuangalia mishazoya. Nikivuta vidole zangu hivyo nakipotea. Nakuroga. Unaniroga. Sema Tufanya nini? Ati turoga. Nakuroga. Unaniroga. Kama kuna kutana Apo apo. Neza fritia leo nkueleshe ile kitu. Chemgani ni poa majioni ama usiku. Ni laptop noma ki 14 inch TV. Mawaya ziko na screen yake ni fiti. Sile CD change ulisema aze. Ni temtua sound iweke kwa gari. Kwenye woofer na macron. Technology noma yongeze iPod. Tint madrisha vash watch amezesha. Vuta kio juku na moto ataka kuonyesha. Au kona shugli badaye vasi. Kuna mtu hapa lazima nifungie kambi. Nasike yuko na simu noma. Magava kitokea utaniona. Tali angu nenda Garissa. Ujasikia madolare midu badilisha. Bei ya kutupa Q70. Badeni kutengazini tu ya mete. Tali angu mefuga bizu kwa manikesho. Ni ya leo tunaziuza hamsi. Ni ya leo tumezifungua tuko na ina zote. Ni ya leo Masecko Brothers. Unataka gani? Ni ya leo kwenye viatu na mngaro. Ni aje madhe siku ya futari ulikuwa na shida sufuria. Niko nazo lakini wenta kusia tu miamia. Natumia tu steelware kutoa hizi alama. Lakini zalama zinakaza kina amina. Sunajua vitu zingine madhe ufanana. Ndokupicha jioni zoni aje zoni. Sunazulia pala ni nipatia burungo flani. Ati nikuwe broker. Ntampiga bafa meso broker. Uguka mbushoka kuwa the owner. Ngoja ataona. Wendi aje niko na rangi ya nyumba. We chapta soko na mali tuneza uza. Ama tutumie cafe painting. Tupake watoi bora tu tupate senti. Unako umesota, unakali tuni. Sunbebeshe isi mbao tukauze kakuni. System ni ya mahasla. Kuna sikida ya nyumba zimbiaribika. Tuneza wadanganya nisibiza mtambaruka. Ama tuende ghetto, tufungwe kibanda. Tuuzie kahama, takuonyesha itawabamba. Simda lasini, sigarafu. Tutawatanganisha zote wasikie na fuu. Kisha ikiwabamba, sunajua nini na fuata. Kuwasanya nzu muna mambota. Mashindo ni mogoke meshikama ni kuota. Bakishika ujanza kawa tunaanza. Kwa ile hali ya kuosha. Mimi napotea, zekmili napotea. Kenze napotea. Makarao wakikuja. Gari na bembea. Hata dex zinapotea. Ni ya leo, ni ya leo. Tunazimza hamsini. Ni ya leo, ni ya leo. Tumezifungwa nisa hizi.
naivaska nkuna nja Nenda kupika bila maka Na wahita na mnakata Nasema kanise na mwitana Kushiba ni bade ya sala Kuiba na usquizi ni bala Ujagezwa kima na makusaga Pika hivi tunamanga Skuma juvi na kauganga Chuma ngumi teke kada Boxa vumbi na makamba Toka nyuki ya salitanga Koma kumi utashanga Ama stima zitazima Tuende kwa kina Farida Cheke ina kwa mafinga Hapwa Tunacheza na maneno Kelinia kenge Hapwa Tunacheza na maneno Tunacheza na mziki Kelinia kenge Ona California vitu mzuri tuendelea mbele Hakuna cha uzuzu Hapa Masecko Brothers Mambo waga hivi, sikiza Mambo mzuri The Masecko Brothers Mambo mzuka California vitu mzuri tunendelea mbele Hakuna cha uzuni hapa furani tele Wala umesahau mziki yangu bado ni genge Kwala unatudharau tafadhali usifane ni cheke Stadia ngana jamani merudi studio leo na nasikia poa Na najua mnapenda kusikia sauti yangu kwevo ngoma poa Tundo tazidi kutoa Unatulia nini bana mkatuzi choke Unapanguza nini bana wacha jasho imwagike kote Kuna ukame, tunajituliza na mazi baridi Klemo roundi ya meniamba no kuche na ngoma Bili mbili La moral, moral, wachi wabambe Na mjipandishe juka bendera Na mwimbe ngoma ka national anthem Cheni pia mi ni none Safari yangu ngepeleka mbio Lakini mamu wakuenda pole pole Usukreni mechoka Nkona nguvu kazi lengo mbenyona Mchani Stachoka kutafu Hata mi nataka kitambi Stachoka kuendelea na safari Wacha mgu zangu zitembe Wasani watu wangu Lakini wapi Kimaisha na kila kitu wanafana Ibidino utafika paluna ataka Hata mkigonga so bado mziki zangu Stacha kusambaza Nimeamka chali yangu na sioni tena kazi Salala Weka matches kando tunenda kazi Weka stress kando mambi kwe safi Moral moral atuwa ngari Moral moral atuwa tambe Na mjipandishe juka bendera Na mwimbengu maka national anthem Madame wanataka game back a chair Subui wa mke na gym wizi Na wewe, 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 na w
Nipe nipe mpuno suende dance. Suende sana. Sisters ni hande hande hande. Kila inamusu na wake. Mahana hana shauri ni zake. Nipe nipe mpuno suende dance. Sisters ni hande hande. Alabu imeshona vichankare. Mamazi wakatika vihatare. Matali wasorora vihangere. Vihangere hangere hangere hangere. Dada niambie jina lako. Nimenoki hizo njaro zako. Naomba nafasi wakati wako. Tukatike nawe peke yako. Anzi mabese wako. Wakule vako. Chari yako hakule vako. Akileta tiempo tumpange majambo. Afanyo mambo. Afanyo mambo. Apandani. Kila kila mtu na wake. Hana hana shauri ni zake. Nipe nipe puno tuwele dance. Sisters in the hand. Hana skutu na wake. Tuneza anza kutaina ashara ruka ashaanza kucheka Kiswahili na musha hata kamba ezi buka Kabla jamuka ajaanza kuenda ni shamu wagizi ya smano fight Nimsiana mdogo Hey kumbe ni under 18 Sami ningejua Kambali mami Hey kumbe ni under 18 Venya napewa maje Hey kumbe ni under 18 Situi itakuwaje Hey kumbe ni under 18 Sana.
hiyo sound. Yalo ngombas, yalo ngombas, yalo ngombas. Unasikia hiyo sound. Yalo ngombas, yalo ngombas. Unasikia uzito. Sikia hiyo sana. Ni Masecko Brothers. Advice o Krima. Shake kwa ngoma sasa. Ashake visawa kama unarasa. Amambo vipi, sister vipi. Songa karibu ni kushike vipiti. Kwa hii rhythm, inabidi. Can you feel me? Longomba swenye rhythm. Washa engine. Sexy lady. Pole pole mama. Akata visawa sinumize mama. Zima kuna manzika wa Nairobi. Aminga rango safi nkithanja na mezitu wa dobe. Kila siku na mwona tawa kutembea na maringo. Ajo kipita lazima utapindo hiyo shingo. Kwa kili na mkiri atafungua jezo vifungo. Yo jinsi memkazi itankazi ya kufika huko. Wajon mishindo kusema jina yangu no nene. Sabu nmona mungina mingara limene na nini. Take plant jime kanika nimekunywa changa. Jo zile vitu nmona jana usiku jo utashanga. Jo kali na kombe chabidi tumeanza kuchanga. Kauna bimo ito atanza kutanga changa. Check yule kaka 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 kaka. Take yule kika kaka kaka. Nige kwa judge Miss Universe ili kwa kawaita. Adi nakosa usingizi. Bila shita. Kaini manzi wa Nairobi ya mpanzi katika. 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 Mwengine nunini ya kuhanya. Songia speaker pump radio usione haya. Mamanzi na John Sharp atia sifa sana. Lakini kitaka msikie ngoma ingine liandika jana mchana. Ya machali mkionoma mamanzi kitu mtuafanya. Kuta vitu, kuta vitu. Ndio msiseme atinunini ya mwatupa tupa. Tukupa moza kwanza ipipewe ni chupa chupa. Uyo bame dakite tabili nimemuita. Vila mebeba mnatua lazima honi mtaita. Iyo mini nifupia jasikia usipoziba ufa. Na angusha 50 bob jini alafu na mchungulia. Na palika kezani mlango na mfungulia. Tuaruka nani ya bed cover alafu tunaji funikia. Story base jones kuone kwetu. Nikona mtuto kwa keja jogo evo skunze kwetu. Mezi sita ni mingi leo nazima nikute vitu. Ni mkunze baka saa sita usiku. Nisi ni Sunday. Umanzi siki tu. Kwa nini naendelea tukufanya. Fanya hivi. To Miss Kenya. Kuta vitu. Mama mboga. Kuta vitu. Manzi ya besti yako. Kuta. Kuta. Sini usiku wa ize. Mbochwenyu. Kuta vitu. Bora meiva. Kuta vitu. Ni working class. Kuta. Kwa majina msanii anaitwaje Okrizi? Fuza hiyo tena. Tena na tena. Kisumu wanapenda pia. Mamazi wa Kisumu. Wacha tu go there. Skiza. Ansi. Mamazi wa Kisumu wanapenda pia. Ona. Wananitafuta, wacha niwaambie. Niko kani atoche mini handa mengara shortcut. The magic bandana jina ni big bin the hot flow rap. I'm hot tonight. Lebo ni damani janja mfuko unamkwanja viatu vimengara. Embassy lies ndio lebo ya sigara waiter. Kuja hapa nifungulia task. Atoche mini handa nataka sambuka pewa chochote. Bakadi ya marula leo nitakumanga. Mimi ni mtu mbaya siwezi kukuwacha. Nitakuweka bumper tukikatika salt. Asubuhi ikifika ni kupeleke. Mambo leo ni moto ni kukuwa nku danger. Ni kukuwa nku danger. Mambo leo ni moto ni kukuwa nku danger. Bring the chorus in. Big, big. I am to the beat. Move to the left when the am to the beat. Say big, big. That's why they call me big. You a
to this. Party people dance to this. Party people dance to this. Tumekuja kupati DJ hebu weka trapi. Tukule hepi alafu tufungue sakafu. Sababu inabamba inashika wimbu la tisa inatufikisha. Ukiachili ya mahewa manze DJ unatubeba. Bumba, bumba, cheza nami. Karibia, ina kubamba. Vipi dada, shake your nanda. Ina kutouch, touch, usi relax, relax. Kwenye dance floor, show us your work, work. Una noki, au joki. Kwenye dance floor, au joki. Una hisi, hii muziki. Una hisi, nameless na mimi. It's nameless. Eliza, in conjunction with Bobova. Tumekuja kuhakikisha kwamba speaker zinasikika. Hey yo mister, are you a member? Hey yo sister, wacha kulenga. Can't you see that I'm talking to you? Sasa weka mikono tu. Kiswahili ndio ninawakilisha. Hii ni vita yakifanyika, yanafanyika unapokaribia speaker. Na kuhisi kama heaven umefika kwa sababu ya hino kolabo mpya. Ni Isa, Big B, Keira, Twaleta. Kila mwaka tunamoto kwambia huu mwaka itabaki imeacha kila mtu mshanga. Huu mwaka kati lozado matutabamba. Kila Sunday, make a date. Mara ya pili, excuse me kwa makini. Prime time, yangu kafika. Prima rutini, weighing the odds. It's better to be out with your boys. Making some trolls so pretty, you're mistaken with toys. Now pick a time, take some lappy. Pumbuwa radio, yako, pick a fine tune. Check it, come on, this a nani. Dane, this a sita. Dane, dane to kawa again. Uko Nairobi, West. To BTS, South Sea. Samme unipandishi fresh aminini njo. Ayo macho ya legese kushoto na kulia baka nitasema njo. Na manu kato ya nivutie idada kila Sunday. Sema njo. Njo ni kushika shike ni kukande kande. YouTube hear this. Njo ni kubaba ishe mbaka we mwenye. Nafuta tu Masecko brothers. Njo ni kushika shike ni kukande kande. Kila Sunday I say 7 p.m. is the time. Hapa ndo namalizia skiza.
kila moto. Enjoy the vibes. Nipe maiki maji na mafuta. Kibiriti nipate kuwa chemsha. Kikamili tupate kuwa amsha. Ili na maiki tupate kuwa choma. Kisha wapate kucheza hizo ngoma. Kwa sababu kila mtu yajua kuna traki ambayo inagonga kama traki ya ogopa. Bumba, bumba, bumba. Basiweka mkono kwenye kiuno. Na usawanisha sawa na mdundo. Peleka nyuma, rudisha mbele. Sote tufike makelele. Mama wajameni kujeni msikie hi flow. Basi weka mkono kwenye kiuno. Na usawanishe sawa na mdundo. Peleka nyuma, rudisha mbele. Sote tupige makelele. Brothers, brothers, brothers.